Oh yo, what's up? Manze, it's your boy Sleepy David, and of course up and down Kaka J Online. Make sure that you subscribe, you comment, you watch, you share, you follow, finish your subscribe, and let's grow this industry together. I'll see you. Mimi najulikana kama official kwa KJ, ni cheki kwenye mitandao ya kijamii kuhakikisha kwamba napata zile updates. Sasa leo hii nimepata bahati ya kuona jamaa fulani hivi, nataka tujue wanafanya nini, misha gani wanafanya na mbona wako hapa same kama hii. Vipi inakuaje? Unajiita nani? Unajiita Second Squad. Yeah. Una swaga yote mwanangu. Sisi unatuona sisi ni security yenyewe, hatari. Yes, specially trained. Okay. Mnafanyia wapi hizi issues za security? Kwa show kini. Sasa boss inakuaje? Ishakuwa kaka. Naona una team kubwa. Niko na team hapa. Second Squad. A trained military paramilitary team. Okay. Ambaye kazi yake ni kuweka usalama, kulinda usalama. To our president, Sleepy David. Kwa hiyo nyinyi ni walinzi wa Prince wa nani wa Sleep? Yes. Yeah. Ndio wote umekuwa na yeye? Tumekuwa na yeye. Okay. Tumekuwa tumefika jana usiku, tumekuwa Russia, maana sisi tumefanyia mazoezi yetu Israel, tumekuwa Russia. Wacha. Tumekuwa Germany. Ah. Pia tukafanya attachment yetu pale Somalia, tukafurusha hao shabab kabisa. Ndio sasa tukapata kazi kwa huyu mdozi wetu President David, Sleepy David. From Comic Gang. Comedy, yeah. Kwane, kuna nambari nyingine? Hapana, hawa ndiyo tu wale ambao tumeza kufuzwa. Maana siyo training ambao ni ya mchezo. Ni hapa lazima ujitole. Uko umeandika ile will ya kufa kupona. So sisi tumefika pikini, tumefika hell. Yes. Sasa tuko hapa. Mtu akitaka wanania na watafuta tu alafu na mnakuwa mnapiga deal. Yeah, tukihitajika tunapiga deal. But kwa hiyo upande wa comedy tuko na Comic Gang Comedy. Na tuko na David nani CDP David. Okay. Umuhimu wa kuvaa hizi vitu inasaidia nini? Gani? Hizi za bra. Hii kama saa hii nimesimama hivi mimi sikuoni hizi shati. Na kuona mwili yote. So ukiwa na silaha yoyote ama ni mbaya kwa kiongozi wetu, mimi nakuona. Yale maswali unaweza nitupia, mimi already nishaiona kwa akili yako. So hii inaniwezesha kuona ambaye iwezi onekana ndani yako. Kabisa. Mbona sio na magani vitu kama hivyo ama kazi yenu si mimi? Sio, atutumiange bunduki na nini. Hiyo kwetu ni matoys. Sisi sila zilaha tunatumia kwa wakati huu. It's extraordinary, super, invisible weapon. Kwanza ni kukata. Hiyo ni moja tunatumia. Lipstick. Hiyo ni ya pili tunatumia. Kata. Nimesema ni rikata, yes. Sipini. Kuonyesha vile inafanya kazi ni rikata. Inasaidiaje hiyo? Rikata, unataka kunjua? Ya maisha yako. Umekuwa mkifanya naye kwa muda gani? Na kwa muda mrefu. Sisi hatujakuwa na. Lakini sasa tunataka kuanzisha nyingine. Okay. Mm. Sasa mimi nashukuru sana. Biga sana. Kubwa.